que son la calla. Son la, son la, son la calla. Que son la, que son la, que son la calla. Esola, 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 angayege ber Mungu wetu ameshinda na ni mushindi na anaendelea kushinda. Hiyo ndio wimbo inasema hivyo. Tuinue mikono tumpatie Mungu wetu makofi na shukurani. Watu wetu wa Narok, Rais wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto yuko hapa pamoja nasi katika ibada hii ya leo. Tuinue mikono tumpatie Yesu makofi. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mama wetu wa taifa, Mheshimiwa naibu wa rais na viongozi wote waliofika. Tunapoenda kuanza ibada yetu ya siku ya leo, ningependa nikaribisha Bishop Karia atufungulie kwa neno na maombi kisha tuendelea na ratiba ya ibada yetu ya leo. Karibu Bishop.